Basi karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Meka TV, na hii ni michezo ya Umitashumita ngazi ya kanda katika kanda ya Runazi tarafa ya Nyarubungo. Michezo hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuunganisha timu moja ya kanda inayohusisha kata za Kabindi, Memba, Nyabusos, Nyamigogo, Runazi pamoja na Katahoka. Aidha, katika michezo hii pia ilihusisha baadhi ya viongozi wanaohusika na uratibu wa shughuli hizo, wakiwemo maafisa elimu kata pamoja na wakuu wa shule kwa ajili ya usimamizi wa zoezi zima la michezo hiyo. Na hizo ni baadhi ya furaha za ushindi zilizotokana na goli lililofungwa na binti Olivia Samuel wa Kikoma Koma. Na kwa upande wa mpira wa miguu ni goli pekee lililofungwa na kijana God Love Deus kutoka shule ya msingi Migango. Naipongeza sana serikali kwa kurudisha michezo mashuleni, hususan ni kwa watoto wa kike na wa kiume. Pia tunaiomba serikali iendelee kuwekeza katika vipaji, maana michezo ni ajira. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya michezo Kikoma Koma, ni mimi Geoffrey Mwandete wa Meka TV.